Ni aje mrembo? Oh, umeigote ya ikikaza kumaze. Ah, wazi. Hey, ni aje? Nakomuni gani? Ah, mii ni kutulia hapo. Naku shikaza hako maze, shikangu umejamwa maze. Ah, uko, hey, unaitua aje? Ah, mii naitua, ni ule dewa mta maze, mii naitua mili. Unaona aje, si nimeiva, ama? Eh, uko fiti. Eh, alafu aje bana. Unajua nikukusalimia tu siku na mbaya. Eh, maze changamuka tu. Umeigodikonifisha kwa maze. Ah, ai, sina kubaya. Nikuwa tu nakusalimia tu ndo nikujue tu. Ah, we changamuka maze. Ai. Changamuka. Eh, uko na kifua maze. Eh. Ah, wacha za hizo bana. Form ni gani tena sasa? Form ni gani? Sisi tunaenda kwa bisi ajabu unanishikishia alafu tunatengeneza mafomu za kwenda kijani nini? Kijani. Ai. Nini? Ah, eh, siku ana mbaya niko. Unashindwa. Unashindwa. Ah, hapana si kushinda. Eh, sasa ukianza kusema mambo ya form ya ajabu. Wewe acha huduma maze. Ni nini tena? Hebu shika zako bro maze umeniona. Ah, niko tu nakusalimia. Eh, wenda. Eh, niko nakusalimia tu bana. Acha huduma maze tuende maze. Acha kuchachisha tuende maze. Acha ufala tu. Tuende wapi? Sisi tunaenda bezi ajabu unanishikisha alafu alafu zimeisha maze wewe na wewe. Eh, hey, ati bezi ajabu. Eh, hey, wenda nitakulipa. Hadi zilikuwa zimeisha maze. Sisi tuende maze tuchane kidogo then. Na ngole afomu ya nyumba, si ndio? Atufomu ya nyumba. Ukaweza. Ama sigaiva. Uko sama, lakini sasa mizi kwa na... Kwa si changamuke bro. Tuende. Nini?